Kulikuwa na mama Arusha, Dodoma, Dar es Salaam. Huyo nani? Who are those? Nani? Anaitwa Christina Shusho. Eh, lakini yule alichagua je gospel. Ndio. O mama tage piga dance langewai tu bado. Wallahi. Eh, juu unajua msanii nani msanii? Ule angeweza. Sasa doba fulani anaitanga body pa. Ile sijui aonangi. Nipe macho nione. Macho nipe macho nione. Macho sawa sawa. Nipe macho. Baba nipe macho. Kama bati mayo. Azi lakini nye ya kusima kweli huu. Awa sawa likuwa maartist. Wache hizo. Mungu mwenye nguvu. Wastahili. Unajua likuwa na option ya kusema Mungu mwenye nguvu. But akaika technique na musicality. Mungu mwenye nguvu. Nini mnadharau jumba. Tulin.